Yes. During testimony. Mimi sina lunch. Gatiga ilosia siyana. Wewe tamudu mugiri. Na tamudu owe kuthaka adili we gari. Yes. Oge katia. Muna. Siyana isi hili, siyana miaka igana. Ya kire kana kinyaka tegeta nathari. Tona tuwezo tegeta nathari. What do you mean? Eh? Siyana itegeta nathari. Nijua tegeta urole. Siyana sigana. Siyana igiri. Mwari neighbors. Tuwari, akire neighbor. Nakakipane kama gana manana. Uwe niwe anko wao. Na mamuwa wane adhile gosa liya bia. Nwagi tigiru siyana nwa sito wawe gafiyo. Sasa nikuwa meachiwa wato. Sasa ulikuwa botch. That, wewe wako hati ya wewe. Lemo na, hea hada tuwakira kasukari gateni bobu. Muna alikuwa botch. Lemo kasukari gateni bobu le. Yes. Nigera matini. Matu. Si mimi ni aniko yako. Sasa wacha ni wati nende nikanunue sukari. Niwapikie strong tea. Nikunya nini? Strong tea. Yes. Ilio dare ile mani. Tunato wako mago wako wale. Wala hiko mago haudhele. Gira mato. Simulale hapa. Magi ukira kwale huwaini. Gimago daga tugi. Kari yaga utikare. Kwaani mwaganu watia muna. Tikweta mani me ngaragu. Ngaragu. Kwe wane kaku dikweta. Kyo tari hagu. Madena kaitare vera. Nagize dororo siya naibdo diri huo. Kade haga mutumio osio. Ato rengu atara digira siyana. Ugo eh watika karo siyana. Oke ali hana ilio siya siyana. Aye. Geho tire brother. Nagu siyana ali. Itikore. Ogo si hetu rugi muna. Ah dikota intervino we. Siyana isi onero wadigo siyana. Osi yelero ekile. Ah mimi staki isi my interview zako. Staki. Staki na staki. Staki. Yes. Oi man, noga ini muka tu nanda nanda hari le mehia mas. Sudah ubrak itu dah dah hari le. Eh ubrak, tuan tu kita tiru iriyo. Tuan tiru gimana iriya? Nono iriya dia bagiti. Tuan tiru iriya dia bagiti ni. Hei orang yang kuasi dia, hei orang mah mereka garis jauh ya. Iriya itu kan yang agima. Iriya itu kan yang agima. Ia lunch. Eh ni ni. Eh ni dia iriya. Iriya. Bagi taruh hahau kuih. Hai guru, apa gitu? Gaita, gamekira iria, gamekira iria gikobe. Jona ada agotija kidoma. Niyoko. Tukera mam, aniko alibakisha maziwa, daga jipirio guo. Nona, ida iria. Nuzu. Remu ege jitana koko kia da. Gerina iniyoko. Umena nimeka maziwa yote. Eo muna ni mkora sana. Sawa. Lakini nilichawa nini ya apologize. Nimeka maziwa yote. Yote. Reshio ya ole mame jete de igira nile. Yes. Mamua yuka Hawaii. Akeja, lakini muna hapa. Kwani maziwa ilienda hapi kibwa. Doro wana modu bugimba. Akiro gadi. Dili nasi ya na. Na ule tere, ayi. Ai, no, genyo hili ya. Gawo, hili ya tere. Ai, wa, no, genyo hili ya shua. No, nyo hili ya. Asa. Mato. Kujani yapa. Kwani leo mulikula aje, kwani siniliweke maziwa yote. No, ngaragu, mani, maisha maa geto timega, mani. Nikihedeo nikiweka ga? Kaideka kodo. Ugo no koro asia natu. Datura koro uguo. Nasie, noa hura kaguo? Geto ya anyo. Tanyo rogo tuna wikana mwadha ni goja, nwa huraga guo. Da huraga, da huraga na mae maasha nga. Guo siya siyana. Dike hona, mamua kile hau. Angevili yake kuna ija siyana olore. Oka niya hore. Njike mae maa guitha bata dhabana mae maasha nga. What do you mean? Shanga. Jira de toishu todo liri. Ike guire. Oka ine muwega. Umete hadu wagi kumuna. Dakona hale nyumete neka imuwega. Toduma, mama. Hale nyumete. Nolo wafaka kuthikolo wa siyana isiyo. Na oradi kanitha. Na gaine muwega. Gaine hale yekija kemunugo keu. Wethabe ya tumaitu wa sanga. Osoke wa thikanitha. Osoke wa thikanitha. Na dolo anuga maani. Haiya. Nefeva yaga. Noka hayawe ila kwa jokari kira. Onga ine muwega. Wana wale kia kani doka manya, neore vye kore ilio siya siyana. Dikuwa da interview na nane agra, neza idato siya roshine. Taki interview. Ai, dosi ya kio tati. Mwaragia nere, umonya neki, mabroga. Kwenye kwa mabroga. One of the best radio presenter gave his testimony how he was eating.
Utawa? Ah, je vais dire que je vais dire. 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 Je vais